Ai, mkono. Aya, mko hapo? Mambo. Poa mambo. Aya, umejificha hapo? Mambo. Poa sana. Na wewe na machakula? Aya, chakula ni lazima. Unajua food ni bae wangu. Unafanya nini hapo? Nimetulia. Sawa sawa. Mimi nakula hapa. Najua chakula lazima nipende. Huwezi kosa mwili na pesa at the same time. Chagua moja. Kama msikosi na pesa, God have mercy. Na moja tafute kitu rahisi nitapata. Naona? Na because pesa naona itakakaa mwili naweza jenga tukiendanga. Unaona? So by the time napata do ni kuinvest tu. Si kwanza kutengeneza mwili ya. Unaanza from the top. Hapana. Wewe unaniangusha. Unajua? Huwezi kosa pesa na chakula at the same time. Nikipata do huko mbele, nitajenga tu mwili. Lakini nisaidie tu. Si mwili, nita invest.